Ndio ningekusihi kama kuna mtu ambaye ako na title deed na plan yake ilikuwa approved by the county, city county of Nairobi, those people must be compensated. Todo dogegatheria mundu nyumba waheirwo rutha gwaka ni thirikari. I think it is not fair na ni turaigua uru muno. Macio mage ni atiriri Madam Faith mami mwega, my commissioner ni munene wakwa, ni murata wakwa na turutaga wira nake. Thitiguo. Kwoguo atongoria ya Nyandarua tumahe gitio othe no guku gikuyuini mwambiririe na deputy president na mukania shomara ruga ruga gwito ithwi tutiorotaga atongoria. God bless you. Asanti sana mama Naivasha. Sasa kwa muda huu, kwa heshima tumpigie makofi mama Naivasha jameni. Najua baridi imeingia, sasa ukipiga makofi kidogo utapata joto. Napenda nimkaribisha kwa heshima mheshimiwa kutoka kule Ndaragwa, rafiki yetu mheshimiwa Gigi George Gachagua, ni garana wa deputy president etago Gachagua, ta deputy president muhurira iruhe yageuka. Jeshi murekuwa ni damuona na deputy president huku ndami anekohehu, so we'll try to just do something that is going to keep you warm. Karibu sana mheshimiwa. Kwenya ake shioro ngoto iguithania ake kanada gake ake kanada gake mwako ukana uri ungi twacoka twiguithania wakeri kwenya agurire Birha TV agureri omuthi kwina nduka guku Birha mekuona mohoro omuthi. Aya wagatatu anake amutonyora ni mahoya guthie kwa mugathe ni moigwa makihoya marada uthika na Pastor Dorcas magathie ri mahinga magathie mahinga niguo nie gamatwara gamatwara omuna wira wake nie mwadoka ira hau hako matwara. Aya ni gamatwara na twacoka twiguithania nake His Excellency the Deputy President na tikumwatha ni kumwihoya nake atwakire ofisi ya shukuru wa muto nyora. Atu wakire ofisi. Kana ni mugu waka. Hehirake yako ni ashiari. Yako ni mugu waka ni mugu waka. Mugu wakire atu wakire. Ashoke atu theta ito ya muto nyora. St. Christopher. Neguo. Tutia kireki ya deto shiyoze. Kwa nafasi hii kwa heshima kubwa. Nataka ni mkaribishe His Excellency the Deputy Governor wa County ya Nyandarua, John Mathara Mwangi, akimsimamia Governor Dr. Badilisha. Na kwa niaba ya shule hii umwambie Dr. Badilisha tumemshukuru sana kwa sababu alituwekea hizi tents hapa ambazo ziko hapa, na pia wanabiashara wameomba Dr. Badilisha aendelee kuwasikiza ili tumalize migomo na miandamano. Si sawa sawa? Asanteni sana. Asante sana. Nilikuwa nafikiri mimi mrefu kuliko Matthew, lakini sasa hivi nimeona yeye ni mrefu kidogo. Naibu wa Rais, Deputy President mwenye tunampenda Rigathi Gachagua, viongozi wale wengine wako hapa siku ya leo na wageni, haswa tuseme Chelgei na mwenye ametoka kule pande ya Masaini na wale wengine wametoka nje ya Nyandarua, viongozi wa hapa tukiongezwa na Mama County, tukiongezwa na Senator, members of Parliament, members of the assembly wale wako hapa, na nyinyi nyote wananchi, akina mama na wazee, walimu wa shule hii na watoto, hamjamboni? Hamjambo? Muriega. Siku ya leo tuko na furaha ya kipekee, tuseme naibu wa rais, kwa wewe kupata nafasi ya kuja hapa Nyandarua.
Na nichukue nafasi hii kwa haraka nitoe msamaha kutoka kwa governor. Manake governor wa Nyandarua County Badrisha amesafiri ako kule Atlanta. Na kama vile tuwanga tunasema governor akisafiri, si deputy governor nakaa. Na anashikiria vilivyo. Kwa hivyo mimi ndio niko hapa nimeshikiria county. Na niseme kwa haraka. Sijui kama ministers wa county wako hapo. Simame hapa kwa haraka. Naibu rais niwajulishe ma ministers wa county. Wako hapa ministers? Wasimame hapa haraka haraka. Ma ministers wasimame sababu mvua iko ndio tumalize kwa haraka. Najua naibu wa rais ako mahali kwingine anasafiri. Haya mkisimama tu hapo mnaonekana. Mwenye yako na kofia mnamjua KK, bwana KK dear minister wetu wa ranch, tumpigie makofi. Asante sana. Naye mwenye amefuata anaitwa bwana Mwiru dear minister wetu wa education, mpigieni makofi. Mwenye amesimama next hapo dia anaitwa Kaja Mushida dear county secretary, mpigieni makofi. Vile vile msichana Mary Wanjiko mwenye amesimama pale ni wa hapa Magumu, si mnamjua kabisa. Ushionewe minister wito wa besha mhore ni makofi. Asante sana. Bwana Wajao etawo Dr. Wajao. Na akioshionewe minister wito wa rutia wera of the Nyandarua County mhore ni makofi. Naona kuna kiongozi pengine walisahaulika hawakuja. Yule MC wetu wa kutoka pale bwana Daragwa etago Jaba mhore ni karuhi. Asante sana. MCA nominated Wakuma Daragwa, Matletu Waria Kenizari Gandira, Sasha Wahome, Mureni Karwe, Mureni Wamai, Asante, Sasha Wamai, Mureni Makofi. Thank you, Muno, Gukeda Kuga, Naibu Rais, Netokeneta Muno, Neokoro, Kete Mudanya Wamode, Okona Kahidagao Kawoko Wito Nyandarua, Shero Rigi, Nagoko Duaka Gagoka, where we Muratawa Nyandarua. Na nitukwedete muno muno makiria. Todo twagia no ndu twogita na abu. No wonaga kahindaga gukagucera guku Nyandarua. Kuri hindi turakiri na abu ya hindi turahurito ni ruhu hare ya nyakio. Na twagwita wokire na ihenya muno muno makiria no gioka na irio no gwitwite akabu itu. Kwa hivyo wewe tunakupenda na wewe unatupenda sana. Leo hii vile vile wego kuto no turagwitire ukionyitania na ithwi ni undu wa gukungwira ngoga njega ya shukuru ino. Na donaga guka gutunyitirira uguo na ithwi ando akina ngofu muno na Nyandarua ni tukenete tumuhureni karwe tafadhalini to wagukoro akorago na ithwi hindi ciothe kwa hivyo juge Mutonyora primary school ne juwe ne nyu shukuru nene muno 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 ha mwina ciana ngiri igiri na ibu arais shukuru ino ina ciana ngiri igiri na ni murutite wira mwega muno wa guthomithia